Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Hello, ladies and gentlemen, welcome for the Gen X Online TV. I hope you well and good. So subscribe and like to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlight, and a lot of information. Today is big day. There are big matches between Orlando Pirates and Maritzburg. Sasa kitu cha umuhimu kwako kama hauja subscribe, basi subscribe, like na comment, ili mradi wewe kwanza kupata habari zetu na matukio mengi sana ya kimichezo. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambao leo hii unasubiriwa kwa hamu sana. Ligi kuu kule nchini South Africa. Mchezo huu utakuwa wenye kupigwa majira ya saa 1 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki, yani ninazungumzia kwa huku ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki. Sasa kwako wewe ambaye labda hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu na unahitaji kutazama huu mchezo kinaga ubaga, kupata kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa lenye kuendelea katika mchezo huu, basi wakati ni wako. Embo subscribe, like na kucomment, kwa sababu sisi tunakuletea vitu ambavyo vinyi uweledi, lakini pia vile vile tunajifunza kupitia wewe kutokana na kile na hiki ambacho unakisema. Bwana hapa badirisheni kama Gen X, ili mradi muwe the best kabisa. Muhimu kwako subscribe na kulike, ili mradi comment zetu zikufikie kila wakati na kila muda. Ebanai, chao.